Welcome our viewer, this is online. So, tulikuwa tunadhani William Samuel Ruto ataleta maumbwa zake. Na bahati mzuri hajaleta maumbwa zake. So, tumemaliza vizuri. Tunarudi Jakaranda. Na mimi nilijua tutafika hapa. Jukulingana vile William Samuel Ruto alikuwa anaongea. So, tukutane Jakaranda. Wana wanda huyu. Tukutane Jakaranda. Hey. Na baba Raila Mulodi, mimi nakupea tu kitu simple. Usibi sana William Samuel Ruto. Kenya Igawe katikati. Quarter. Ni ya William Samuel Ruto. Three quarter. Ni ya Raila Amolo Odinga.